Silinetta Wunga Yawa. Wunga Gabi. Mudan is a good bumpers na school. Hey, woman is aware. Woman is aware. Kwani huu jamaa fiki hapa? Na hata nishamaliza kupika, ni hiyo tu gari kubunga na ngoja. Baraka akipatana na kina ukolo, sijui kolo, sijui ukali. Alo, babe. Sasa, kwani haurudi? Ebu kuja mbio mbio chakula ishaiva, ni hiyo tu ngali unangoja. Sawa. Ah, babe. Mambo. Nimekaa sana. Sana. Nimepatana na ukolo pesa. Aki yule jamaa, mbona yule jamaa analewa vile? Yaani mtu analewa ni kama imeletwa kwake na inenea nyuala. Sahi ine mtu amelewa. Swell. Amiko serious na maisha. Sio ya chuko. Ni yeye yuko serious na maisha. Na and by the way, unataka awe serious na maisha akupeleke na maisha yake wapi? Nyinyi amko serious na maisha. Sio sisi. Sema ukolo pesa ndio yuko serious na maisha. Ukolo merma kubwa. Ni kama ile ya mimi. Hey. Mtu analewa na Nairobi sahihi? Nipatie unga. Toa chulo. Na stories mingi zenye hata zina maana. Okay. Gine, ne, jirani ali ulipata boxa zangu? Ama jirani ali aja hakuna mtu amepata kwa nini? Penye tulianika? Mimi boxa. Tulianika boxa juu, mimi nikapata manguo peke yake bila boxa. Wacha niende ni kwa jirani niulize boxa kama mtu. Kwa jirani. Si pengine walichukua na nguo zao. Yawa. Jile na wakibi giyoko kwa nina. Eh, hindi unga huu jamaa liyandia jamaa. Hizi ni nini? Ayi. Huu jamaa nakuanga na shida gani jamani? Eh. Ima ukolo pesa. Eh. Eh, huu mwanaume nitamfanya. Cause sizai ama ni nini jamani? Ai hapana. Hii hapana. Sherpa Lounge and Accommodation is the place for a perfect getaway when around Kangundo Road and its environs. Our cozy retreat offers stylish accommodations and all the amenities you need for a perfect stay. We're here to make your stay unforgettable. Book your stay today and experience the warmth of home away from home. Na huyo jamaa mjinga anaitwa Kono pesa huyo, fana huyo. Sasa huyo ndo nani tena? Ako na jamaa mwingine hapo sijui ako na dredi zingine hata zinafasi nyoleo. Sijui anatembea na wanaume kama ai. Ama watu wanamdanganya. Sasa mwanaume kanunua hiyo pamoja. Huyo Kono pesa. Unaona shida ni Kono pesa tu huyo tu wake huyo. Ni kama yeye anamdanganya. Mm. Ndio mwanaume amekuzoea sana. Amekuzoea mambo.
Mko fiti? Si unafoni shughuli kitu nataka kutoka ama imekuaje? Hey, babe, sitakwambia udaku. Yeah. Imagine anatuma bwana yake unga namba ya papas. Sure. Imagine. Tangu wale wamesa amemzoea daily. Eh. Ona kitu anabai. Pampas mbaya pia. Ana nani papas na ana mtoto? Kwa nini niko na mtoto hapa ndani? Sasa mimi nitakuchukua mwanzo wewe ndio nimeshana niko ready na sika nafanya ile job si unaelewa. Nafanya kibishuki lakini pia ni sawa kibashili mbaya. Si mbaya pia tuweze sema ni mbaya sana. Sasa wewe sema ni mbaya tena namba hapa. Sasa kama wewe unabayanga mtu pampas na tujue hapa nje. Hapana mimi si ati sasa nimesema ndio kweli mimi. Mbona unamtetea? Mbona unamtetea na bayaje pampas badala ya unga? Na bibi yake ashapika hadi mboga. Anangoja unga apike ugali. Sasa hizi ni shida gani kweli? Wanaume wanasikia. Hatuwezi sema ni shida pia. Unajua pia tuwezi mlaumu. Hapana. Juu. You never know. Unajua mjafuatilia mkajua nini mleta papa. Bebu namtetea ama wapi unanunuanga papa suko nje? Mbona namtetea? Mtu anaweza tena nunua pampas badala ya unga. Na hata mimi si nitabai tu pampas. Unabaiya nani? Unabaiya nani? Kuna mtoto huko nje. Okay, sawa. Sawa. Mbona unamtetea? Unamtetea kwa sababu unajua uko naye. Ni kawaida ya wanaume. So ni kawaida yako? Au wanaume baingi pampas. Wewe unanua pampas kwa mtoto? Mbona wewe unanua pampas? Au kama mstangu tuanze kuishi na yeye. Leo ndio anakuja hapa na pampas. Si anajua Kenya anafanya. Mimi mtoto anafaa kuji. Mtoto anatarajiwa. Anatarajiwa na ana mimba. Wewe umeona kama kuna mimba? Bibi ndiye anashaona. Ameona wapi unamtetea si ndio? Si mwanaume mwenzako mbona unamtetea? Wewe kwanza unafaa nikuwe natoka saa hizi na ndio nimekutia hapa. Unatoka saa hizi mimi na umeshaanza kutetea wanaume wenye wale mama basi na wana wa Simba ya Simba unaona? Mimi nimejaribu tu kukuelezea msikie. Hebu tuende. Twende. Ah jirani. Umeona umekuwa hapa? Nilienda kutafuta boxer by the way. Umeona boxer yako? Boxer yako? Boxers karibu ine hivi umejua nilianika manguo huko nimetafuta boxers the whole plot. Mimi nimeenda kazi hata sasa hivi nimerudi na tena natoka tu. Sijaziona. Ah. Eh. Wewe hata wewe usiona. Sijaziona. Bye. Ala karibu. Bye. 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 Wewe kulaga sukuma yako. Jirani wamekushindwa kutoka kwa nyumba. Tuya sukuma. Kile kimeleta chakula ni kwa. Afuna hapa ibeitwa. Leta chap chap. Umejua nataka kuenda. Yule ukolo anafaa kupewa advice. Mtu hawezi lewa vile. Hey! Mtu analewa ni kama familia wamemfuata na pombe na roho. Jawa. Mtu analewa. Kapi ukinyinya kashapa na rei ya kudiabu. Mtu bado analewa tu. Macharaji. Tu afai kulewa vile. Masili rafiki yake. Mimi sio rafiki yangu. Uyo siyo, umejua kuna rafiki na mtu mwenye mnakutana naye. Hai. Yeah. Yule rafiki yako mzuri sana. Kuna kitu kama rafiki yako. Rafiki yako unaanza. Jita mbona ni yako? Vibaya hivi. Hii pesa ni yako. Pesa ni yetu. Very good. That's why I love my woman. The only woman I have. Sasa ni wakati sasa nakula na weka simu kwa flight mode. Ni mbaya kwa nyama kwa. Bora mtu nyoa wembe, sipoge na koko. Sherpa Lounge and Accommodation is the place for a perfect getaway when around Kangundo Road and its environs. Our cozy retreat offers stylish accommodations and all the amenities you need for a perfect stay. We're here to make your stay unforgettable. Book your stay today and experience the warmth of home away from home. Wakati nakula wacha niweke simu kwa flight mode. Eti mara kwa telefoni mungu shina. Yo ono shipo kina. Kwanza kula leo ni chakula mboga na pampas. Leo ulitoka na pampas wapi? Sio ndio unga ulileta? Wewe unadanganya. Ndio, nishapika ugali kula. Naongea nini? Unga gani ulileta? Wewe wachaka mchezo. Wewe spend hiyo ujinga wewe. Ujinga ama mchezo? Ujinga utapeleka kwenye bwana, mimi sio mchinga hivyo venye unafikiria wewe. Sio nileta unga lawa. Unga gani?
Mtu anaweza kula pampas na sukuma. Umenizoea? Niambie hii pampa ulitoka na wapi? Hii ushazana F. Ona. Sili nimekuja hapa na unga. Ushazana huyu F. Shida niliwacha. Ulimnunulia pampa unampelekea. Nilileta unga. Eh, si ndio hii unga? Si ukule. Hii ni unga. Mbona unanifanyia hivi? Si ndio huyo? Hiyo ndio ugali kula. Wewe efi wako sasa unamletea hadi pampa kwa nyumba yangu. Kwa serious. Mimi nileta unga, nileta pampa. Huyo efi wako ashaza. Efi naingiaje kwa hii story shwani? Efi ndio njoka ni watu ni. Efi anaingiaje kwa hii story? Wewe, hii ndio unga yenye kutoka. Bwana mimi nileta unga. Changamoto. Chukua hapo. Kisa! Unaona? Chukua hapo. Wewe unachukua pampa yangu unaenda nayo unataka nifunge mtu na unga. Sasa wewe unaona umeletea shida kwa nyumba. Mimi sasa nimepakiwa mboga na nimepona na pampa. Juu leta na unga yangu. Alafu hii unga hii nilinunua unga nusu. Wewe unakula unga ambao ndio unalilia hapa. Brother, yani pampa yangu inafeli kwa sababu ya kushinda umekula pampa yako. Kisa! Pampa zinakula na mboga. Ya mnajua wana wapi? Wewe unaona mtu anakula pampa na mboga tu wapi? Ngoja kwanza. Wewe sema hii pampa imetoka wapi? Si hiyo ndio unga uliandia? Wewe uji wana wake. Mbona ulikuwa mzungu? Uji wana wake. Shopping yangu. Uji wana wake. Unachukua shopping yangu? Kuna wewe si ndio nimekuambia wache kununua pampa zinafanana. Na ile wakati tunaongea na nani ndio? Wewe ndio mboga ni mtamu. Wewe unajua nini? Wewe kutoka. Ni pepa basi. Ni pepa papas. Ni mboga ni mtamu. Ni pepa papas. Toka hapa. Ni pepa basi yangu. Toka. Kuna wengine mbemu mtu anakuja wewe mnyinyi mnafanya nini hapa? Kila mtu anaenda kwa. Kila mtu anaenda kwa. Wewe ni anaitia pareba. Kaa hapa chini. Nimesema kaa hapa chini. Kaa hapa chini. Beb, hii baba naye tamu. Napika nini? Shika hiyo simu. Wewe. Simu nimeshika, ndio wewe unapiga simu. Majirani wanakuja kufanya nini kwa nyumba yangu? Shike simu efi anashika. Kelele ni kelele yetu. Sio kelele ya kila jirani anakuja kunini. Anasema alafu utashika simu ongee na efi. Uwezi shika simu ongee na efi. Amepiga. Pigia efi. Tunafanya gani? Unapika ama tunapigia efi? Pigia efi. Mbona unaficha simu? Pika ugali. Tunaona ulikuwa unataka nikule pampas. Tunaona sasa. Tunaona. Na sio ni ujinga yenu. Ulikuwa unataka nikule pampas. Unaenda ama uli. Yeah! Ule jamaa anaweka long neck. Waende koso kule. Iko na kwe. Aweni. Tutakula mbele bwana. Tutakula mbele. Tutakasirika. Subeji. Thank you for the pampas and the sponge as well.